apangalo manani uwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nur Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV online. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu tusaidie. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati sahihi. Tiko na Al-Habibi Hussein Mwamba hapa Miladu. Leo amefanya kile kitu ambacho kila mmoja alikuwa anakitumainia na kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kufanya na kwa kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Naam Al-Habibi, ngoja kidogo tuzungumze naye jamani. Asalamu alaykum. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nikupe pole kwa uchovu, lakini pia ongela kwa kile ambacho umekifanya. Alhamdulillah. Ulitegemea hivi Sheikh? Nilitegemea kwa sababu nia yetu ilikuwa tunafanya kama unavyoona. Hakuna malipo ya kipesa, hakuna chochote cha faida zaidi ya khairati na baraka za wale wazee. Ndio nia. Jambo lolote ukilifanya kwa nia safi, mategemeo yake ni haya. Kwa mimi binafsi, kwa sababu nia yangu ni safi, nilitegemea kaka. Wallahi, kwa sababu pia ni mimi nilifanya na watu wakubwa, niliwashirikisha walikuja wote, linawahusu. Fahamu, nia yangu Aluzamani kuiasisi ndio nia yangu. Ila leo na kesho mimi sipo, pia Aluzamani endelee. Nia yangu kubwa ndio hiyo. Hata wenzangu naona mimi kinachoniliza ni hawa, mimi si walipi, wanakuja na nauli zao wanaondoka. Ushanifahamu? Kwa hiyo nia ndio nimetegemea habibi. Wakati unawaza wazo hili la kuweka Aluzamani kwa ajili ya kuwakumbuka mashekhe zetu ambao wametupa faida mbalimbali, wazo lako kichwani wakati unaanza nalo tu, vipi ambavyo halikuwa ugumu wote kwako? Hapana, ilikuwa ugumu. Ilikuwa ugumu kwenye kutenda, ila wazo lilikuwa lina miaka 3 kichwani. Lakini mimi katika Mungu alichonijalia sipendi kuwa msumbufu kwa watu. Kwa mwaka jana nilikuwa sina pesa, mimi sina akiba ya kufanya jambo. Sikuweza kuwasumbua watu. Mwaka jana pia hivyo sina pesa kufanya Aluzamani. Mwaka leo nikatiania mfunguo 9 kuwa baada ya Ramadhani nitafanya Aluzamani, nikataka nifanye Eid pili. Baada ya kuona napata pesa, nika make pesa, nikafikia nusu ya budget. Sawa, ndo nikaamua sasa niwaendee wale wapenda kheri. Sina nilomsumbua kwenye Aluzamani, wote walochangia wamechangia na hawakutaka kutangazwa, lakini mimi nimeona sio vizuri, acha tu watangaze kwa hicho kidogo alichochangia. Kwa hiyo inshallah mimi na imani ili jambo lipo. Hata nimekufa kesho, nishaambia wenzangu, nishamwambia shekhe, mimi nafanya Aluzamani, lakini hata nimekufa, hii jambo lifanyeje? Lifanyike, kwa sababu kikitu East Africa hakuna na kinadai kuwepo. Kwa baraka za wazee, kwa baraka za watu wote, mimi sina cha kuwalipa. Fahamu, ila yani nawashukuru kwa kupitiliza habibi. Na wale watu ambao hawawezi kufahamu Aluzamani lengo lake ni nini au nia yake ni nini? Nini ambacho tunaweza kumwona? Nia kubwa ile nisukuma Aluzamani ni jina tu ambalo tutaka tulite Alusamai. Lakini Alusamai lilikaa na mwenzangu aitwa Ramadhani yule mpiga kinanda, akaniambia Alusamai utawapata watu wa Samai, kwa sababu watu wajui maana ya Samai ni kusikiliza. Watu waje wasikilize, lakini utawapata tu watu wa Samai wa Tanga, utapata watu wa mjini. Fanya Aluzamani. Alikuwa kuwakumbuka, yeye akasema tu tunawakumbuka watu, fanya Aluzamani. Nikafanya basi Aluzamani. Nia kubwa ni kuzihuisha na kuzidumisha tungo za mashehe, kwa sababu katika miongoni mwa vijana ambao wanazijua zile tungo ni mimi. Fahamu, sasa tuziache watu wasijue. Kishafahamu. Na nia ya pili ni watu adabu ya fani katika sekta ya utendaji. Vijana wengi tumepoteza adabu. Utakuta kwenye majukwaa, wewe unaelewa mwenyewe, vitu vinavyotumika havipo kwenye mifumo ya wazee. Mimi ndo nia yangu ile mifumo irudi. Si wanaume tupo wengi tunafani. Kwa nini hawakai kwenye stage wanaume watupu wakafanya kinidhamu ya dini na wazee walivyotuachia? Kaswida ni wanaume watupu, wanawake wasikilize. Sauti ya mwanamke si nzuri kuimba mbele ya hadhira. Na pia katika vikazi si wanawake na wanaume, hiyo sio nidhamu, tunakosa baraka. Kwa mimi nikasemaje, ukiongea hivi utaonekana mnafiki. Ili watu waone fanya. Kwa mimi nimeamua kufanya ili wenzangu waone kuwa hivi kuna miondoko katika dini haifai kufanya. Ushanipa kwa performance, nia kubwa ndio hiyo habibi. Kwa kumbuka wazee na kufuata miondoko yao. Performance zirekebishwe, watu wasichanganyike, wanawake na wanaume kwenye majukwaa, wasipige vyombo ambavyo havipo kwenye silsila wazee. Hiyo ndio nia kubwa. Sio kwa ubaya.
unapomwona mtu anapotea, tumia njia ya kumwelekeza. Siwezi kumfuata bwana, acha kupiga gita, acha kupiga drums. Tunatumia hekima kuwafundisha kwa hiki kitu. Tungo zetu za sasa tuzitumie kwa mfumo, watu watapenda. Sina fahamu, tupo katika asili bado, tutungeni, tufanyeni. Kwa mimi sina cha kusema Habib zaidi ya shukurani, na hilo fanyika iwe ni darasa, watu wafanyeje, tupate faida sote. Natamani itokee nyingine wafanye mtu kama hivi, mimi nitaenda na nitafurahi. Iwe nidhamu kama hii, kivazi kama hiki, na watu mkao wanawake kule, wanaume huko, raha. Wakati unamfikishia wazo lako Sheikh Waridi, Sheikh mkoa wa Dar es Salaam, wazo lako vipi alilipokea? Katika watu wa kwanza kuwapeleka idea ni Sheikh Waridi. Mimi yule mzee ananijua toka mdogo, naishi naye kama rafiki, so Sheikh, yani so Sheikh rafiki yangu. Ushanifahamu? Sasa mimi fikra, nani anaweza kunipokea Sheikh? Sheikh anapenda mambo mazuri. Mimi nikamfuata Sheikh, nikamuelezea, nilikuwa natetemeka, yule mtu mkubwa, lakini alinielewa mimi nini nakusudia. Ushanifahamu? Aliniambia pambana, utakapofikia nirejee. Tayari limepita hilo habibi. Yani mtu mkubwa hata asipotoa pesa, Sheikh alinisaidia mawazo akutosha, akasaidia na gharama, kwa sababu ameona hiki kitu ni cha kheri, tumshike. Kwa alhamdulillah. Sawa, Ahlu Zamani, kwa vile ambavyo wito wa watu wameitikia, tunaona msimu gani ambao utakuwa bora zaidi? Mwakani nao utafanya au kila baada ya miaka miwili? Habibi, nasema ni ada ya kila mwaka au ada ya kila baada ya miezi, ila hasa ni kila mwaka, kwa sababu mimi sikutarajia kufanya hivi. Mimi nitarajia kufanya kubwa zaidi ya hivi, kwa sababu najua neno Ahlu Zamani tayari ni brandi. Watu wa zamani wale ni mastaa kuliko sisi. Tutakapofanya kitu isemwe haitoshi, tumefanya hapa kwa sababu ya hali. Kwa hiyo mimi nimesema Ahlu Zamani mbona ilikuwepo so yangu mimi yetu sote. Mimi hata leo sipo akazuka mtu Ahlu Zamani, mimi ruksa. Yani so ya mtu hii ni ya watu wote. Hata kesho mtu akihafla Ahlu Zamani ruksa. Unafahamu? Kwa katika mashehe wote ambao wametangulia mbele za haki, shehe gani ambaye ulikuwa karibu naye sana au mara ya kwanza kuweza kukutana naye? Shehe ambaye nilikuwa karibu sana ni Al-Habib Said Hussein bin Ahmad al-Badawi. Alhamdulillah, yule ni mzee ambaye kwanza amemlea mama yangu mzazi, pili akanilea na mimi, na mama yangu baada ya kunizaa mimi alinipa jina la Hussein kwa jina la mlezi wake Hussein Badawi, mimi akanipa na Hussein kwa fadhila za mwalimu wake. Kitu gani ambacho unakikumbuka kikubwa ambacho alikuwa anakipenda sana kuzungumza? Kikubwa ni alikuwa anapenda kuzungumzia kuhusu nai yangu. Kila nikikaa naye ananiambia nai yako naiona ni nai ambayo kwamba ina kitu na ina athiri. Kile kitu ni maneno, lakini alikuwa ananipush kufanya mazoezi ili nifikie yale. Sikuwa najua habibi napiga flat, lakini alikuwa ananisifia katika kile. Hicho tu kila siku lazima aniambie. Sawa, wito wako kwa vijana lakini pia Waislamu ambao waweza kujitokeza na wale ambao wanatuangalia kupitia Firdaus TV? Mimi bwana, wito wangu naombeni tuwe hadhiri katika Ahlu Zamani. Tusiweke ubinafsi katika Ahlu Zamani. Sisi umeona tumekusanya na watu tupo takriban 30 na lengo tulikuwa tuwe 50, ila dharura za kibinadamu. Kwa nini tuwe watu 30? Kuweka mafanani katika sehemu moja ni ngumu, kwa sababu mafanani watu, lakini mimi hicho kitu nakitaka, mafanani wote letu liwe moja. Kwa hiyo mimi naomba, uwezekano upo habibi, kila kitu ni maamuzi. Mafanani wa Tanzania, wa Kenya, wa Zanzibar, sote ni ndugu, tunafanya kitu kimoja. Tuache magrupu na matabaka, tushikane. Ndio mimi nikafanya hivi kundi kubwa, na ili kundi mwakani atakuwa makundi haya manne, linapanda hili, linapiga, linashuka, linapanda hili, na kila kundi linapiga vyombo wake, kwa sababu tunaweka maridhiano, upendo, kushikamana. Hizi mambo ya dini ndio nia kubwa hiyo, na tuishi hivyo. Sawa, nikushukuru. Shukrani. Sawa, mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, hivyo ndivyo ambavyo anamalizia Hussein Miladu, ambaye moja kwa moja ni ndio muasisi wa jambo hili la Ahlu Zamani. Kutokea hapa sisi bado tunaendelea kuzungumza na wale wadau ambao wamejitokeza. Apangalo manani uwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nur Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV online. Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie.